Hello ladies and gentlemen, popote pale ulipo, ni kipindi kizuri kwa jioni hii ya leo. Tutaenda kujifunza tips mbalimbali kuhusiana na Excel, Microsoft Excel. Na kwa kwanza, hebu tuingie ili tujifunze. Hakuna topic maalum isipokuwa ni tips mbalimbali. Jioni ya leo tutajifunza. Na kama bado hujasubscribe, please subscribe. Uwe moja ya familia. Subscribe please. Tip namba 1, namna ya kuonyesha computer system date. Kwenye kompyuta yako hapa, bonyeza control na semicolon. Kwamba leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 2022. Unaweza kuiformat hii. Nakuja hapa juu, nakuja kwenye custom. Nimeanza na month, date, year. Unaweza kufanya date, month, year. 7 Juni 22. Tipu nyingine ambayo ni nzuri itakufaa ni ile unapoandaa kazi yako ya Excel, halafu ina header kwa juu, pia ina page nyingi. For example, labda ina page 100, ina page 50, ina page 20, ina page 3, lakini unataka ile header ya juu uliyoandika ijirudie kwenye kila page ambayo umeprint. Kwa mfano tuangalie hapa. Hii kazi yetu ina header hii hapa. First name, other name, surname. First name ni hii hapa. Hapo other name ni hii hapa. Lakini pia kuna surname ambayo ni hii hapa, jina la tatu. Sasa tujaribu kuiprint hii kazi. Unaona? Header yetu hii hapa. Tukienda page ya pili. Hii ni page ya kwanza. Page ya pili hii hapa. Header yetu haipo, imeshapotea. Page ya tatu vile vile haipo, imeshapotea. Page ya tatu haipo. Na hii tipu itakufaa sana wewe ambaye upo ofisini, mwenye kazi nyingi, unafanya kazi hizi kila siku, lazima itakusaidia sana. Sasa unaona? Tunaongea sana. Hapa header haipo. Tuna escape ili tuje sasa kuonyesha formula yenyewe. Tunahitaji hii hapa, hii header hii ijirudie kwa kila page. Select hiyo header yako. Hii ni row on column, hii ni kitu gani? Kisha select hivyo, njoo hapa kwenye bomba hapa hivi. Andika print underscore titles. Piga enter. Kazi imeisha. Hapa nijirudia. Ukienda kuprint kazi yako, unaona hapa header ipo hii hapa. First name, other name, surname. Kija second page hii hapa, unaona imejiandika. Na page nyingine imejiandika. Sasa page nyingine imejiandika. Sasa Mungu akupe nini? Asante. Tusioneshe tips nyingi sana, tuonyeshe tips chache ili uweze kukamata na kuweza kuzielewa. Halafu siku nyingine tena tunajifunza vitu vingine. Lakini siwezi kukuacha hivi na kuachia na tipu ya mwisho. Ni ile tipu ambayo unakuwa na namba, zimeandikwa namba. Halafu unaambiwa labda na umepewa kazi, umepewa assignment kwamba zichange hizi namba ziwe percent, ziwe asilimia. Kwa mfano katika hii kazi yetu tuangalie. Katika kazi hii kuna hii hapa kazi imeandikwa. Yawezekana katika kazi yako umepewa kuna column ambayo imeandikwa hivi, namba, alafu unaambiwa uziconvert ziwe kwenye percentage, ziwe kwenye asilimia. Na njia ya kawaida na select hiyo na hii yote. Samahani, watu hawajaelewa hapa.
select hivi, kama nilivyo select hivi mimi, unatumia njia ifuatayo. Una click ya kwanza, halafu unashika shift, unakuja ya mwisho una click. Hiyo inaitwa adjacent selection. Halafu kuna ile ya click, halafu unashika control na click, control na click na click. Hiyo inaitwa non adjacent selection. Enda Google kaangalia adjacent and non adjacent selection. Okay, sio topic yetu ya leo. Kwa hiyo tutumie adjacent selection. Ukisha ziselect zote hizi hapa, basi njoo hapa kwenye percent. Tunajiconvert hivi, lakini sasa sielewi, zimekuwa nyingi. Hapa ilikuwa 50 lakini imekuwa, kwa maana imezidisha mara ngapi sijui, sielewi, imekuwa nyingi. Kwa hiyo tuna undo. Hiyo ni njia ambayo watu wengi wanatumia, lakini mimi sifahamu, natumia shortcut zangu tu. Njoo kwenye blank hapa, popote pale, hata kama ni hapa au ni hapa, andika 1% hivi, 1%. Halafu hiyo percent hiyo copy. Samahani tena, usije ukakopi ikiwa hivi, yani iwe active cell, isiwe active number kama hivi. Click pembeni, click mara moja, isiji double click ikawa active number yenyewe. No, iwe active cell. Kwa hiyo una copy hiyo cell yote ya 1, halafu una highlight yote hii kama tulivyosema mwanzoni. Halafu unakuja hapa paste special, au una right click humu, unakuja paste special. Halafu unakuja sehemu hii imeandikwa multiply, unapiga okay. Kwa hiyo ni hii namba iliyokuwa imeandikwa hapa, multiply by ngapi? 1% iliyoandika hapa. Kwa hiyo hii 1% you can delete. Una kazi tena. Percent zako zinazojiandika. Thank you. See you. Lakini pia subscribe kwenye hii channel, jifunze vitu vingi. Kikubwa sana, uliza swali, unahitaji topic gani? Sababu hapa tunafanya mambo ya visual effect, tunafanya mambo ya animation, how to create, how to kutengeneza katuni, zile katuni ambazo unaziona kwenye TV, inawezekana. Kwa hiyo ask ni nini sasa tufanye, tukuonyeshe nini? Chochote kile wewe sema tu. Hata kama ni namna ya kuimba wewe sema, namna ya kupika wewe sema, namna hata ya kutembea tutakuonyesha. Ndio maana ya zero masters, yani unakuwa zero, hauna akili yoyote, alafu unaenda taratibu una master. Watu tunazaliwa tuko zero and then tunajifunza tunakuwa masters. So zero masters, zero masters. Yeah, not zero brain but zero masters. Thank you. See you again, but welcome to our channel. Subscribe. Thank you. Cheers.